Hotuba yetu ya leo tutakumbushana insha Allah anil fi'atil mansiya, kunako kundi la wanajamii ambalo limesahaulika, tumelisahau, tumejighafilisha nalo katika mujtamaa. Ndugu zangu katika iman, inna min alqiyam aljalilati lihadha ad-din, hakika miongoni mwa mambo matukufu ya dini yetu tukufu ya Uislamu, hathuhu shadid ala riayati al-yatim, ni ule msisitizo mkubwa uliokuja katika maelekezo ya dini yetu tukufu ya Uislamu kuhusiana na kundi hili linaloitwa aitam, mayatima. Wallahi haijaja katika dini yoyote wala katika manhaji yoyote wala katika kanuni yoyote msisitizo kuhusiana na kundi hili kama msisitizo uliokuja katika sheria yetu tukufu ya Uislamu. Uislamu umehimiza swala la ikramu liyatim, kuwakirimu mayatima, wa riayatuhum, na kuwalea na kuwatazama, kiasi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia malipo ya wale wanaobeba majukumu haya, malipo ya yule mwenye kusimamia jambo hili, malipo yake ni janna. Janna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ni thamani ya kila jambo lilokuwa kubwa na tukufu katika Uislamu. Hapana shaka hii ni kuonyesha kwamba ibada hii ya kumlea yatima ni ibada adhimu mpaka ikawa malipo yake ni pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi asema, ana wakafilu liyatim kahataini fil janna wa shabaka baina usbu'aihi. Mtume anasema mimi na yule mwenye kumtizama yatima, mwenye kuangalia mambo yake, mwenye kumlea, mwenye kumshughulikia, tutakuwa hivi peponi. Hapana shaka pepo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni ile ambayo al-firdausil a'la. Kuwa na Mtume peponi maana yake ni kuipata firdaus. Ndugu zangu katika iman, yatima katika Uislamu tunamzingatia ni mashru'ul hasanat wa babu min abwabil khairat. Yatima anavyotazamwa katika Uislamu ni mlango miongoni mwa milango ya kheri. Wako wapi wenye kutaka kuingia katika milango hii? Maashara almuslimin, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, hapana shaka kwamba kumlea yatima la taktasiru ala tawfiri al-akli wa shurbi wal malbas, malezi yanayozungumzwa hayaishi tu kumpa chakula ukampa mavazi, la, bal yattasi'u ma'naha, maana yake inapanuka inakuwa ni kubwa sana, liyashmala hadanatahu wa ta'alimahu wa i'dadahu nafsiyan wa imaniyan wa tarbawiyan limuwajahati almustaqbal. Malezi ya yatima yanakuwa na maana pana, hayaishi katika maana ya kula na kunywa tu basi, la, yanakwenda yanajumuisha alhadana. Hadana maana yake ni kumlea kwa kumweka karibu, ukamjali akahisi kuna mtu amesimama kusimamia mambo yangu. Lakini inaelekea au inakwenda mpaka katika masala ya kumpa ilmu, ukapambania kuhakikisha anapata ilmu, kwanza ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na ilmu ambayo itakuwa ni sababu ya mwongozo katika maisha yake ya dunia. Wa i'daduhu nafsiyan,
na kumuandaa kisaikolojia. Ndugu zangu katika imani, swala la kuondokewa na mtu ambaye alikuwa ndio yahtamu bishuunik, ndio mtu anatazama mambo yako, kula yako, kuvaa yako na mambo yako yote, unaye mtu wa kumwendea ukamwambia, sio jambo la mchezo. Inafika pahala mtu anaharibikiwa kisaikolojia. Kwa hiyo riayatul yatim, tunapozungumzia swala la kumlea yatima, ni pamoja na kumsaidia hata kimawazo, akawa anapopahala kwamba kitatizika, anaweza kukuona akakuuliza ukawa mshauri wake. Watarbiyatuhu imaniyan, na kumlea kiimani. Watarbawiyan limuwajahati almustaqbal, na kumpa malezi ambayo yatamsaidia kuona future yake imekaaje, maisha yake mbele yake yako vipi baada ya kuondokewa na mzazi wake au wazazi wake wote wawili. Ndugu zangu katika imani, na katika msaada mkubwa sana wanaohitajia kundi hili ambalo ni kundi la mayatima katika jamii ya Waislamu kama hivi, ni swala la kuhakikisha wanashikwa mkono na kuelekezwa ila suhbati saliha, kwa marafiki waliokuwa wema. Nyote mnajua ndugu zangu katika imani, tunaishi katika zama za mmomonyoko wa maadili. Kila mmoja anamhofia mwanae, awe ni wa kike au wa kiume. Haya yanajulikana, malil aitamu, huyu yatima ni nani atamshika mkono kuhakikisha anasalimika katika wimbi hili ambalo kila mzazi analia na mwanae. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo hali, haya ndiyo maelekezo ya Uislamu kunako kundi hili ambalo tunaliita kundi ambalo limesahaulika. Ndugu zangu, kila siku au kwa wiki au mara nyingi tunawabeba ndugu zetu, tunawaswalia, tunawapeleka kuwazika. Lakini tutambue ndugu zangu, tunapomzika ndugu yetu pale, sio kwamba ukoo wake umekatika, ukoo wake unaendelea. Lakini ni nani ambaye anakaa baada ya kuwa amemsindikiza ndugu yake na kumzika, ametekeleza haki? Naam, lakini madha baada dafn, nini baada ya mazishi? Nani anafikiria watoto watasoma vipi, watoto wataishi vipi? Mnadhani ndugu zangu katika imani, majukumu haya ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala anamzingatia mtu ambaye amepumbaa na amepuuza swala la yatima, anamzingatia ni mtu asiyeamini kiyama kama kipo. Sasa je, hatuamini kama kuna kiyama? Na mbona tumejazana misikitini? Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahullu ala ta'ami almiskin alayat. Allah sema, je, umemuona na unamtambua alladhi yukadhibu biddin, yule anayekadhibisha, haamini kabisa uwepo wa siku ya malipo. Kuamini siku ya kiyama ndugu zangu, sio maneno, matendo na uhalisia wa maisha yetu yaonyeshe tunaamini kwamba iko siku tutarejea kwa Allah subhana. Allah anasema yule anayekataa na haamini kiyama kama kipo, fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule ambaye amempuuza na kumsukuma yatima. Kumsukuma yatima ndugu zangu, sio kumpushi akaanguka, ni kuto kujali. Kama katika jamii wako watu kama hao tunaishi nao, ni kuto kujali kama wana mahitaji kama tulionayo, ni kujipumbaza, ni kujitoa akili. Fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahullu ala ta'amil miskin. Ndugu zangu katika imani, nikirudi upande wa pili wa wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuonjesha mararatu faqdi alwalid au alwalidain, Allah amekuonjesha machungu
ya kumkosa mzazi au wote wawili, naqulu lak la tahzan, tunasema usihuzunike kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala iddakhara laka khairan kathira, Allah amekuwekea khairi nyingi, usisikitike wala kuhuzunika. Jambo lilo kutokea halikutokea kwa bahati mbaya, ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah tabaraka wa ta'ala iddakhara laka khairatin, Allah amekuwekea khairi nyingi. Na katika mambo ya kukuliwaza, tarehe ya Kiislamu ndugu zangu katika iman inatuonyesha watu waliofanya vizuri katika maisha haya, watu ambao ni mastaa wa Kiislamu tukiwazungumza, kanu aitaman aktharuhum, wengi wao walikuwa ni mayatima. Takupa baadhi ya mifano. Mayatima hawa, uyatima haukuwafanya wakate tamaa na maisha. Uyatima wa kuondokewa na wazazi wao haukuwafanya wakae maisha yao yawe ni huzuni na vilio, la. Walisimama sawa sawa, wakajua hii ni kadari na ni mpango wa Allah umewapitia na maisha yanaendelea. Chukua baadhi ya mifano. Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah nasha'a yatiman falazama an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa asbaha rawiyat al-islam. Abu Huraira, sahaba huyu mtukufu ambaye tukimtaja tunasema radhiyallahu an, sahaba huyu amekuwa akiwa ni yatima lakini akalazimiana na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Leo hii hakuna aliyepokea maneno na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam kumliko Abu Huraira radhiyallahu anhu. Lakini tuna mfano mwingine, al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imamu Shafi'i wazazi wake wamekufa, mzazi wake amekufa hajafikisha miaka miwili. Al-Imamu Shafi'i fanasha'a fi hijri ummi, akalelewa na malezi ya upande mmoja tu, akakuwa katika malezi ya mama yake, akalazimiana na majalisi za wanawazuoni mpaka swara imaman lilfiqh fi alislam, akawa ni imam, ni kiongozi mkubwa katika umma wa Kiislamu katika ilmu ya sheria ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine al-Imam al-Bukhari, na kutajia watu ambao ni udhamaul Islam, watu wakubwa katika umma wa Kiislamu. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kana yatiman, naye vile vile alikuwa ni yatima, lakini alipogundua kwamba kuna maisha baada ya kufiwa akasimama sawa sawa, akalazimiana na kuitafuta ilmu. Wanasema walioandika tarehe ya Imamu al-Bukhari, annahu qaraa ala alfi shaykhin, ametafuta ilmu, amekaa katika majlisi za kiilmu kwa mashekhe 1000, anatoka hapa anakwenda pale, anatoka pale anakwenda kule. Matokeo yake ametuandikia kitabu, ameuacha urithi katika umma kwa kuandika kitabu ambacho wamekubaliana umma wa Kiislamu, annahu asahhul kitabi baada kitabillah, kwamba hicho ndio kitabu kilichokuwa sahihi zaidi baada ya Qur'an. Ndugu zangu katika iman, aliyekuwa ni bora kuliko watu wote hawa huwa sayyidul aitam Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye amefiwa na mzazi wake akiwa bado yuko katika tumbo la mama yake, lakini mama yake amekufa bado katika umri ambao anahitajia malezi. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yatanakal min murdhi'atin ila ukhra, analelewa na huyu kisha yule kisha yule, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha neema ya uyatima na inaya aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, alam yajidika yatiman faawa,
wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Hivyo ndugu yangu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani wa kuondokewa na mzazi au wazazi, maisha bado yanaendelea, lakini una uswa, una viigizo vizuri katika hawa tuliowataja. Simama hali ya kuiamini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, uamini kwamba haya yaliyotokea sio kwa bahati mbaya, ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini amini anna Allah jalla wa ala iddakhara laka khairat. Kwa kumchukua mzazi wako, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea khairi nyingi, lakini kama utakuwa ni mwenye kujitambua. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, katika jumla ya mambo ambayo ni ya thamani na muhimu, mambo anayoyakosa mtu anapoondokewa na mzazi wake, ni swala la dua nzuri kutoka kwa mzazi. Ndugu zangu katika iman, mafanikio tunayoyaona kwa watu katika maisha hapa duniani baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dua njema kutoka kwa mzazi. Ni dua iliyokuwa nzuri kutoka kwa mzazi. Sasa huyo aliondokewa na mzazi, pamoja na yote anayokuwa ameyakosa, hata dua njema ya kumuombea mafanikio, ya kumuombea kheri, ameikosa. Lakini ndugu zangu, nataka nikupeni angalizo moja kwa mnasaba wa maudhui haya. Ndugu Muislamu, ukitaka kuyajua maisha ya watoto wako vipenzi unaowapenda, maisha yao yatakuwa vipi baada yako, hao watoto ambao hulali kwa sababu yao, unapambana kadiri ya uwezo wako kwa sababu yao, uwatengenezee mustakbali na maisha yaliyokuwa mazuri, ukitaka kupata taswira sahihi ya hali zao na maisha yao baada ya kuondoka kwako, watazame hawa tulionao sasa hivi, mayatima walioondokewa. Tazama hali zao mayatima hawa katika jamii ambao ni mimi na wewe, alafu piga taswira ya watoto wako baada yako katika jamii hiyo watakaoishi nayo. Fanya kuoanisha vile tulivyojighafilisha na hawa mayatima. Hakuna mwenye mpango nao, hakuna anayejua habari yao, hakuna anayejua wamekula vipi, wanalala vipi, wanasoma vipi, kodi ya nyumba inapatikana wapi, mama zao wanadhalilika kiasi gani katika nyumba za kupanga, hakuna anayejua. Lakini jamii inayowajibika kuyajua hayo ni mimi na wewe. Jukumu hili tumepewa mimi na wewe, ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha, Allah anatukumbusha katika maneno ambayo yanachoma, yanaumiza katika nafsi, liman kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, kwa yule ambaye ndani ya moyo wake mna chembe ya iman, wallahi maneno haya yanachoma. Anasema Allah tabaraka wa taala, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim. Hebu na waogope wale ambao lau wataondoka hapa duniani wakaacha nyuma yao vizazi vilivyokuwa dhaifu, watoto wako wadogo, watoto wako vipenzi unaowapenda. Piga taswira, umeondoka, umewaacha nyuma yao, umewaacha nyuma yako, hali yao itakuwaje? Wakati mwingine mtu kutokana na mapenzi unakaa na watoto wako, unawatazama, unavyowapenda, unavyokuwa na matumaini na mipango mizuri ya mustakbali wao. Fikiria utakapoondoka, umewaacha nyuma yao, na hakuna ambaye unaamini kabisa kwamba atasimamia jambo lao. Ndio Allah akasema falyattaqullah. Hebu na wamuogope Allah. Kumuogopa Allah, ndugu zangu katika imani, ni pamoja na kujua kwamba tuna wajibu. Tuna wajibu
juu ya kundi hili ambalo nimechagua kuliita kundi lililosahaulika. Ndugu zangu katika imani, inafika wakati tunafatwa. Tunafatwa na vijana ambao anakuja unamuona bado anahitaji kulelewa, lakini anaambia Sheikh, mimi nimekuwa ndio mlezi wa mama yangu na wadogo zangu. Lakini mimi ambaye nimebeba majukumu ya kumlea mama yangu na wadogo zangu sina chochote. Ndugu zangu, watu wengine mitaji yao wanahitaji shilingi 1,050. Wengine mitaji yao ni shilingi 100,000 tu apate kujishughulisha, apate riziki ya halali ampelekee mama yake, ampelekee mdogo wake. Wakati tunapopambana na maisha, kama tunavyosema tunapambana na hali ngumu ya maisha, kila mmoja ni wimbo huko katika vinywa vyetu, maisha magumu. Unamfikiriaje huyu ambaye hana mtu wa kumwambia jambo lake? Ndugu zangu, hebu tutanabahi katika hili. Inawezekana kabisa magumu tunayoyapitia na changamoto tunazozipitia ni kule kujighafilisha na wadhaifu hawa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam anasema tunanusuriwa na kuruzukiwa kupitia wanyonge wetu. Sallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. والحمد لله رب العالمين وقوموا الى صلاتكم رحمكم الله.